hiyo kasi ni kulikana sio ni kitu ya niyo kasi. Sio ehe. Aha. Aha. Endelea hivyo. Nataka ni zoom nisogee hapo niangalie. Eh hapa ndo mikono naipata vizuri sasa. Hivyo hivyo slow wo. Ah sio ni kitu, sio ni kitu. Aha. Eh. Hapo fimbo yenyewe inaonekana, fimbo yenyewe inaonekana. Inatengeneza kama kiduara. Fimbo yenyewe inatengeneza duara hapo.